M. Dogo unaweza kunifinya. Ukitaka kunikula kula pasta. Wewe ukijua vile nitakupasua mimi nataka kukula mpaka nishindwe kutembea. Akijali nimeanza kuogopa na ukisiba usisahau kutangaza. Yo usijali nitatangaza nitaambia watu sitaambia tu landlord. Haina noma leo utanikula na mbegu kani ndogo usitoke kunitafuta. Dogo chali kunikula utawezana. Utawezana. Na lockdown utawezana. Utawezana. Manze avocado na kutaka. Nitakukula vile safu nyonya bundles. Dogo chali kunikula utawezana. Utawezana. Na lockdown utawezana. Utawezana. Manze avocado na kutaka. Nitakukula vile safu nyonya bundles. Napenda kulwa na ugali mboga. Okay. Itiki menu yako hapana. Avocado hii ni supu moto moto. Ni supu tu lakini haina kakitu. Nataka kujipata kwa sahani. Nitakumeza kwani iko nini? Basi anza kupakua hiyo stew. Sisi nitakugawa into two. Ondoa mbegu. Okay. Toa ngozi. Bora usibe na unilambe mgongo. Nakudai juu umetoka market na we ni avocado. Avocado dodo. Dogo chali kunikula utawezana. Utawezana. Na lockdown utawezana. Utawezana. Manze